Eddy nderitu ambaye ni ex-wife wa samidoh msanii wa mugithi wa panchini hivi sasa ameweza ku drop post moja kwenye mtandao wa kijamii, post ya akiwa pale Marekani, na akasema hivi, and I quote, feeling grateful for all the wonderful moments that makes life so amazing, happy Monday. Na aliweza kushare post hii akionyesha mafans wake ama watu ambao wanamfuatilia kwenye mtandao wa kijamii kwamba hako happy and looking more younger, yani bado anatesa akiwa pale Marekani. Na Eddy nderitu aliweza kurelocate baada ya kukosana na samidoh, ambapo hivi sasa na raise watoto wake pale Marekani, shule wanaenda Marekani na kila kitu waliweza kufanya, ama wanatafuta citizenship ya pale Marekani. Sijui maoni yako ni gani, lakini ni post ambayo imeweza kudropiwa na Eddy nderitu, na sababu wanafuatiliwa na watu wengi na watu wanampenda, basi nikafeel kwamba ni vyema basi tuiongelee. Basi ni vyema ku live the life wakati uko peke yako, wakati umetengana na mtu, basi usionyeshe udhaifu. Hakikisha kwamba una enjoy life, unavaa vizuri na unaonyesha kwamba hata wakikosana basi maisha inaendelea, sababu we all remain positive and life goes on. That's all for today. Hakikisha kwamba una subscribe ni kama Nderitu TV. Tupatane kwenye video nyingine, mnyonge mnyonge lakini haki yake mpe. Hakikisha kwamba una subscribe na kubonyeza alama ya like, ni yetu kwa sasa. Bye bye.